tunakuwa wapumbavu. Sisi tuko hapa na ward 85. 85 wards in Nairobi. Ati hatuwezi pata MCA hata tano ama saba. Kazi yetu ni kupigia watu kura. Ukienda Madare constituency, Waluya ndio wengi kule Madare. Alafu mnatuletea ati mtu anaitwa Oluoch. Mimi ningependa kuomba wale watu wa Madare, Waluya wa Madare, simameni na huyu madafu, yeye ndio mbunge wetu kule. Waluya tuache ujinga. Waluya paka tuambiane ukweli. Tunanunuliwa na pesa kidogo kwa sababu tunadharauliwa. Ati sisi Embakasi East kule Waluya ndio wengi. Jana iko jangili fulani, mtu ambaye tulimuona kwa video akikunywa cocaine, akapiga mtu paka risasi. Anakuja kule Embakasi East kupiga viongozi Waluya mawe. Mimi leo ningependa kuomba wale Waluya ambao wako Embakasi East, tukitaka kupatia huyo kijana adhabu, tupatie huyu mridhi kura aende akue mbunge wa Embakasi East.